Mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni robo ya pili ya mwaka 2026, kukua katika uhusiano na Mungu. Na juma hili tutaliangazia somo la 10, Mei 30 hadi Juni 5. Hii ni Sabato mchana. Mada kuu katika juma hili inasema toba na msamaha. Somo la juma hili, Isaya 61 aya 10, Hosea 6, Matendo 3:18 na 19. Kutoka 34 aya ya kwanza hadi ya 10, Warumi 6:23 na Mathayo 22 aya ya kwanza hadi 14. Yohana wa kwanza sura ile ya kwanza aya 9 ndiyo fungu letu la kukariri ambalo linasema, tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Nchi ya ahadi ilionekana kuwa mbali sana kwa Waisraeli waliokuwa wamepiga kambi chini ya nguzo ya wingu katika uwanda. Musa alikuwa amepanda katika giza nene lililokuwa limefunika kilele cha mlima siku nyingi zilizopita. Bila shaka kiongozi wao alikuwa amekufa sasa. Walifikiri ikiwa si kwa kukosa chakula, basi huenda kwa moto ulao juu ya kilele. Kundi hili mchanganyiko, yaani Waisraeli pamoja na wale walioondoka Misri pamoja nao wakati wa kutoka, walihisi wasiwasi na kukosa uvumilivu, wakiwa tayari kusonga mbele kuelekea nchi inayotiririka maziwa na asali. Ingawa watu hao walikuwa siku chache tu nyuma wamefanya agano la dhati na Mungu na kumtii, walitaka sanamu ambayo wangeweza kuiona. Hivyo wakakusanyika karibu na hema ya Haruni na kumtaka watengenezee sanamu. Kwa kuhofia usalama wake mwenyewe, Haruni alikubali. Katika Kutoka 32 hadi 34 tunasoma jinsi kisa hiki cha kusikitisha kinavyojifunua. Simulizi hii ni kisa kutoka katika maandiko kinachotufundisha kuhusu toba na msamaha. Mada ya somo la juma hili. Weka mada ya somo la juma hili akilini unapopitia masomo ya kila siku. Ni kweli tunatenda dhambi, lakini kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani, msamaha upo kwa mwenye dhambi anayekiri kwa dhati na kutubu. Jumapili tutaiangazia mada inayosema harakati za maisha. Jumatatu, msukumo wa Roho Mtakatifu. Jumanne, toba ya kweli. Jumatano, neema ya kutosha, na Alhamisi tutaangazia mada isemayo vazi la gharama kubwa kabisa. Ijumaa, jifunze zaidi. Mungu atubariki sote.